Ni somo lingine jipya, ni anga nyingine, tunazidi kwenda juu. Tunasoma kitu gani? Leo tumeamua kuingia tena kwenye simu na tunaendelea kuitazama simu. Kuna mtazamaji wetu mmoja au mfuatiliaji amecomment pale, ni vizuri kama tutaika nafasi kwa ajili ya watu ambao wanahitaji masuala ya simu, au ikiwezekana tufungue channel inayohusiana na simu. Sisi tunamwambia asante kwa maelezo na asante kwa kupendekeza hilo, na sisi tutafanya hivyo. Tutahakikisha kuwa tunaweka maeneo kwa ajili ya simu. Somo letu kama tulivyoandika, namna gani unaweza ukalock chat, sio WhatsApp, chat. Kuna mtu unaongea naye vitu vya msingi, vitu muhimu, hauhitaji mtu mwingine kuona unachokifanya au unachoongea naye. Utafanya vipi katika somo hili? Njoo tuangalie. Hapa tutatumia nini? Tutatumia program inaitwa WhatsApp Locker au Locker for WhatsApp. Maana yake utaingia kwenye Google Play Store. Mimi nitafungua Play Store. Kama unatumia simu gani, ingia katika simu yako. Kila simu ina sehemu ya kuchukua app. Kama hauna, basi hiyo simu katupe. Nitaandika Locker Store. Nitaandika Locker for WhatsApp. Andika Locker. Mimi nimeandika Locker. Ile kuja hivyo. Hakikisha inakuwa ni for WhatsApp. Mimi hapo imekuja kwa sababu nilitumia kabla. Nitaandika Locker for WhatsApp. Download hii program, ina rangi hapo, ndio program yenyewe ambayo sisi tunahitaji. Angalia hiyo nembo yake. Kikawaida unapoisearch inakuwa haiwi juu. Kwa kama itakuwa haiko juu, ukiandika hapo ikija, basi itafute uione hiyo hapo iko wapi. Zipo nyingi, sisi tunahitaji hii hapa, hii. Kwa download, mimi download. Ni hapo ya nini? Nahitaji kuficha chat, nahitaji kulock chat. Hatufichi bali tunailock, tunaiwekea password chat fulani. Mimi nitabonyeza open, kisha utasema open. Anakuambia chagua password ambayo unahitaji. Mimi nitaandika labda 1 2 3 4. Tekea, watu wengi wanafanya hivi katika password. Mtu anaandika password ya haraka 1 2 3 4, mwingine 1 2 3 4 5 6 7 8. No, utakiwa weka password 1 2 3 4. Maana yake mimi nitachange hapa tu kwa ajili ya kutoa somo, naweka hii. Anaambia hivi, andika email kama itatokea password yako umesahau. Hiyo ni muhimu. Kama una email, mwambie setup. Kama uhitaji kama mimi, nitamwambia skip. Maana yake sio lazima. Nimeskip kwa sababu gani? So kama sio lazima kwenda kuandika email, ni muhimu. Ila najua kuna wengi hapa, bahati mbaya mwingine simu yake imesajiliwa na imefungwa na lock ya Gmail, lakini email yake hakumbuki password. Sijui kwa nini, sielewi. Tutakuja tuongelea habari za password na mambo ya email huko baadaye, umuhimu wake na nini unahitajika kufanya. Tuliwahi kuongelea, lakini inaonekana bado kuna wengine hawajapata umuhimu zaidi. Programu yetu hii inahitaji kugewa permission ya matumizi katika kulock. Mwambie enable. Ukija hapa, njoo katika Locker for WhatsApp, bonyeza hiyo. Ibonyeze hiyo program yako, halafu mwambie use service. Okay, simu inakugea tahadhari, mwambie okay. Nimeelewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu pale umeiruhusu hii program kufunga na kucontrol mafaili yako. Ndio maana wanakugea maelezo mengi. Maelezo mengi si hatuhitaji, mwambie back, bonyeza back. Mimi nibonyeza nyuma, nimerudi nyuma. Nataka kuficha kitu. Anaambia hivi, kuna kitu hapa nahitajika tukifanye ili kukamilisha setup yetu. Iki hapo, umeona? Kwa ibonyeze hapo, sasa hivi program yako iko safi. Nataka nifiche chat, bonyeza kitufe. Pap, amekuletea ujumbe huu. It seems you have not installed WhatsApp on your device. Please install WhatsApp first. Kwa nini? Ujumbe huu hautakutokea wewe. Ujumbe huu utatokea sisi ambao tumejifanya tuna mipesa, tumefungua WhatsApp business wakati tuna kitu chochote. Kwa hiyo hapa inamaanisha mimi situmii WhatsApp ya kawaida, natumia WhatsApp business. Kama wewe upo kama mimi, tuongojee tufungue program nyingine. Lakini kwa wewe mwenzetu tayari ushafanikiwa, ficha WhatsApp unahitaji. Kama una wasiwasi, nisubirie, mimi nitakuja nikishusha program ya WhatsApp kwa ajili ya business, utaona mimi naficha vipi. Kwa hiyo kwangu mimi haifanyi kazi, nimeishusha tu na wewe ili kwenye WhatsApp yako huko uone namna gani unaitumia. Maana kama itashindikana hii, tutadownload hiyo nyingine inayofuata. Tutaenda tena kule kwenye Play Store, tutadownload nyingine ya kufunga ambayo hii inafunga WhatsApp business. Elewa. Maana kimengea tena ambayo tuna download program mbili. No, ile ya mwanzo ni ya WhatsApp ya kawaida. Watu wengi wanazo WhatsApp za kawaida. Kuna wengine wameshusha WhatsApp za business. Kama na wewe umeshusha WhatsApp ya business, ile ya mwanzo haitofanya kazi. Kwa hiyo njoo tushushe hii.
Mwingine ataniambia sasa mbona hujatuambia kabla hapo. Mwingine anatumia WhatsApp business haelewi kama anatumia business. Mwingine anatumia WhatsApp ya kawaida hajui kama anatumia WhatsApp ya kawaida. Okay, nisamehe mimi. Nimekufanya download program kumbe haitofanya kazi. Lakini wachache ambao wanaenda moja kwa moja na mimi wakati tunapofanya hivi. Wengi wao wanataka kwanza wasikilize, anashuka kwenye comment kama kuna comment anaangalia iko sawa, kama hajaona chochote bwana si download. Sasa hivi tuje tu download program inaitwa WhatsApp for nini, local for WhatsApp business. Malizia neno business. Hii download itakuja maelezo. Umeona zinakuaga chini kama hivi. Ile ya mwanzo ndio hii hapa. Sisi download hii hapa. Download hii imeandikwa business. Ni ile moja ila tumekuja kusaidia watu ambao wanatumia WhatsApp business kwa sababu link ilikosekana kwenye ile WhatsApp ya kawaida. Hata ile unaweza kaitumia kama unaweza kuchezea mambo ya kuset link na vitu vingine katika Android. Tutakuja kuweka masomo pia yanayohusiana na simu kama mwenzetu alivyotoa rai ili tuangalie kwenye simu kuna nini. Nitabonyeza install. MB 4 tu ndogo kabisa, ni chache. Nitasubiri install. Imemaliza, nita open. Nitafanya settings zile ambazo nimezifanya kwenye program hile kama ulikuwa unanifuatilia. Kwa kitu cha mwanzo tutachagua password, nitaandika 1 2 3 4. Nyingine 1 2 3 4. Hii ni password ya nini? Unapoenda kuifungua chat fulani ya mtu fulani, utaambiwa uandike hiyo password ambayo umeifunga. Nitamwambia enable settings zile za awali kama kawaida lazima uiruhusu. Kwa nitakuja hapa. Nitaiambia bwana nataka niruhusu hii chat ifanye service au ige mamlaka kamili. Kwa nimeipa mamlaka, narudi nyuma. Niko hapa. Take care kuipa mamlaka program, usipe mamlaka program ambayo hujui inafanya kazi gani. Hakikisha mtu ambaye amekufundisha una uhakika naye, unamwamini, ndio uipe program mamlaka, kwa sababu unaipa program, unapoipa program mamlaka inakuwa inafanya kazi chochote katika inafanya kazi yote katika simu yako. Nataka nifiche chat. Kwa mfano mimi maana yake inatumiwaje, hilo ni swali bado linaendelea. Mwingine bado hapa anatoa macho tu hapa, anaona pale kinaendelea nini pale, kwa sababu kama afichi WhatsApp sasa anaficha nini bwana sielewe. Kwa mfano hapa nina chat nyingi tu hapa. Labda nataka niingie kwenye chat hapa, kwenye ile group, kwa sababu inakuruhusu kuficha group ya chat ya kawaida yote. Mimi nitaingia kwenye group hili pap. Kuna maelezo muhimu. Sitaki mtu mwingine akibonyeza hapa ingie. Nataka nifunge hii chat ya computer course ICDL. Hii nataka nifunge hii. Ndio tuifunge. Fungua ile app. Mimi nitafungua WhatsApp for business, wewe utafungua hiyo ya kwako kwa inakwenda sawa na wewe. Nitaingiza password. Itaniruhusu kuingia ndani. 1 2 3 4. Itaniruhusu kuingia ndani. Nitabonyeza hii alama ya kuzidisha. Umeona? Ibonyeze pap. Itanifungulia WhatsApp na itachagua WhatsApp ambayo nahitaji au chatting ambayo nahitaji kuifunga, ambapo hapa nataka nifunge ile group. Nitabonyeza pap. Mpaka hapo tayari ilishafungwa. Kivipi? Ishusha chini ya program ifanye kazi tena. Nenda kwenye WhatsApp yako, bonyeza WhatsApp, fungua. Nenda kwenye ile WhatsApp yako, kwenye chat yako. Chat yangu ni hapa ambayo nimeifunga hii. Nikibonyeza sasa hivi pap, itaniambia niweke password. Nikibonyeza chat nyingine yote ya nyuma, labda hii haitonihitaji password yote. Kwa nini nimehitaji password? Kwa sababu gani? Kwa sababu hii WhatsApp au hii chat nimefunga. Kuna mwingine ananiambia kuna ile archive mwalimu ilikuwa ipoje ile archive haijatengenezwa kwa ajili ya kuficha WhatsApp. Hatujui alitengeneza na kusudia nini, kwa sababu unapofanya archive, unaposhuka chini unaikuta chat ambayo umefanyia archive ipo kule. Sasa kama mtu anajua sana shuka chini tu, anaona chat uliyoiweka. Na cha ajabu wewe ili urudisha lazima uende tena kule chini. Ndio program imefangwa kwa ajili ya kuficha hiyo. No, archive haiko kwa ajili ya kuficha, utajigia tabu bure. Tumia program yapo itakusaidia. Okay. Somo letu limeisha mpaka hapo. Kama unahitaji kusikiliza nini tumekuandalia katika project mpya, endelea kidogo. Mimi nitabonyeza F5. Nitakuonesha kitu ambacho ni project mpya. Nini nimekuja? Hii ni saa. Si saa ndio? Hii ni saa. Kwa wenzangu kama mimi, hatuelewi kinaendelea nini hapa. Nataka nijue hii ni saa ngapi sasa hivi, bonyeza hapa. Hii ni project yetu. Lakini nadhani kweli hii ni saa hii? No. Hii sio saa. Tunakupoteza tu.
tunakupoteza maboya, wanasema wewe ambao unatazama hivi sasa. Maana ukija utaona mimi nimekaa sana chezana sana, yaangalia sana, ipeleka huku nirudisha huku, lakini kikweli ni saa. No, kumbe nini? Hebu weka mouse hapo kwenye hiyo alama, kwenye hiyo saa ya mkimwe, kuweka mouse pap. Saa gani naandika? Hebu jaribu kufuta. Au andika chochote, mimi nitaandika NK. Oh. Ile saa kimwe kumeenda wapi? Kwa sababu hii sio saa. Kuna kodi maalum utaiweka hapo, ukiandika itakufungulia sehemu ambapo itakwambia uandike password unahitaji ili kufunga folder lolote ambalo unalihitaji katika kompyuta yako mtu asilifike. Maana yake ni sehemu ya kufichia folder. Hii ni project inakuja. Kwa watu ambao wanahitaji kusoma masomo ya designing, wanataka kuwa mtu wa kuandaa matangazo, business card, vyeti, vitambulisho, kama kalenda na vitu mbalimbali, link ipo hapo chini. 10,000 tu unajiunga na kozi Photoshop. Mwisho mwezi ujao tunabadilisha bei inazidi. Usiniambie itakuwa shilingi ngapi, mimi sijui. Kwa watu fundi wanaopenda kuwa mafundi na kujiajiri, tuna kozi hivi sasa tunafundisha ufundi wa kompyuta 20,000. Tunaingia chini ya uvungu mwa kompyuta mpaka nje. Tunasoma hardware, tunasoma software, kompyuta imetengenezwaje. Mteja kukuletea, umrudishie kompyuta yake ikiwa safi, ameifurahia. Thank you for computer training. Be more than a professional.